Sasa ili mradi ripoti ya CAG imekuja na mnasema ndio mmeipata jana, mimi nisiingilie kwanza hapa kuchukua hatua na kukabidhi mkuu wa mkoa, una kamati ya ulinzi na usalama, pitieni ripoti, lakini ripoti hii ishirikishwe kwa heshima madiwani, na pale popote ambako hatua kali inatakiwa uchukuliwe, ichukuliwe kwa maelekezo ya madiwani. Tunataka tupate taarifa za hatua zilizochukuliwa. Hawa 28 na hawa 48, tu wengi sana. Moja, walipe hela zetu. Lakini mbili, wachukuliwe hatua za kinidhamu. Kusema maelekezo yapo, peleka fedha benki. Kwa mfano huyu alitakiwa kupeleka fedha milioni 15. Akapeleka milioni 15 laki 3 na 10. Yeye akapeleka benki laki 3 na 10 tu. Na kwa milioni 15 hazijaenda benki. Kwa makusanyo makubwa ya siku nzima, iwe ni kwenye mnada, iwe ni kwenye masoko au tulimpa eneo prime la kukusanya, kwa siku amekusanya milioni 15 laki 3 na 10 na laki 5 na 500. Lakini benki amepeleka shilingi 310,500. Milioni 15 amepeleka mfukoni. Haikubaliki. Haikubaliki. Mwingine huyo alikosanya milioni 2,357,100. Amepeleka benki 875,300. Milioni 1,481,800 amekula. Sasa utaratibu gani huo, mheshimiwa madiwani? Sasa nawapa hapa nguvu hiyo, mfanye kazi, nataka tuone, mchukue hatua. Haya, mwingine huyu hapa amekusanya milioni 12,597,920. Amepeleka 101,500. Huyu hapa amekusanya milioni 18,902,710. Amepeleka milioni 13,725,510. Milioni 5,177,200 fazila. Wako wengi, karatasi iko hapa. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatua kali dhidi yao na ukabidhi wewe na chakata, lakini madiwani washirikishwe kwenye hili na wachukue hatua. Hawa lazima walipe hela zetu, na hatua kali zichukuliwe za kitumishi na baraza madiwani, tunajua kwa sababu hawa ni watendaji wa kata, wengine vijiji, ambao pia wako kwenye mamlaka yao.